Hi guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Naitwa Happy Msale. Leo nataka tuongelee kuhusu hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Nataka tu nielezee kwa lugha nyepesi hii mifuko ni nini na inafanyaje kazi na vipande ni nini. Karibuni. Nataka kutoa mfano. Kwa mfano kuna labda mko watu 10. Kila mtu ana tuseme 100,000 ya kuwekeza. Jumla ni milioni 1. Mnaweza mkaamua kufanya hivi. Kila mtu anataka kuwekeza hapa kwenye soko la hisa au kwenye tunda. Inawezekana kila mtu akasema mimi ninajua kuhusu ile soko la hisa na mimi nitawekeza. Kila mtu anaweza akafanya yeye mwenyewe. Au hao watu 10 wakaja pamoja, wakaunda mfuko wao. Alafu wakasema huo mfuko utakuwa na milioni 1. Wanaenda kumfuata mtaalamu. Huyo mtaalamu anachukua hizi hela. Sababu yeye ni mtaalamu anawekeza kwenye labda anawekeza kwenye hisa watifungana anawekeza kwenye aina nyingi za uwekezaji. Wao hawa watakuwa wameshaamua kwamba hii ni sera yetu. Hii ni sera yetu tunataka kuwekeza labda 80%. Yaani huu mfuko tumeunda kwa ajili hii. Kwa hiyo wataunda sera watasema labda 50% tunawekeza kwenye hisa, 20% tunawekeza kwenye tufungani. Kutakuwa lazima kuwa kuna sera ambayo itasema kwamba huu mfuko lengo lake ni nini na tunawekeza kwenye nini na nini na nini. Na kingine cha muhimu kwenye hii mifuko ni kwamba kuna mtaalamu anaitwa manager. Kuna mtaalamu. Huyo mtaalamu ameshasomea kwenye uwekezaji, anaangalia hizi hela. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu pia ni kwamba kuna makato. Mara nyingi sana unakuta labda 1.5% au 2% zinaenda kwa yule anayeangalia mfuko kwa mwaka. Kwa mara nyingi sana kuna labda 2% ambao huyu manager analipa kwa mwaka kwa sababu anatoa e-service kwamba yeye anakuwa na manage hizi hela. Aya. Kwa hiyo mfano labda tuongelee kipande ni nini. Ukumbuke kuna watu 10. Kila mtu amewekeza 100,000. Wanaweza kaamua kwamba huu mfuko wanaugawanya mara 10. Kwa kila mtu anakuwa ana kipande kimoja na kipande kimoja hapo kinakuwa 100,000. Sasa kwa mfano yule aliyempa wekeza hela zao akawekeza baada ya mwaka wakapata faida. Labda ilikuwa 1,000,000 ikapanda ikawa labda 2,000,000. Kwa hiyo ulikuwa na kipande chako mwanzo wa mwaka, ulikuwa na kipande chako, kila kipande kilikuwa shilingi 100,000. Baada ya mwaka mmoja au miwili kipande kimeongezeka faida, sasa hivi kipande kimoja ni 200,000. Na hivyo pia kama yule aliye manage zile hela alipata labda kwenye uwekezaji mwingine haukupata faida, bei ilishuka, inamaanisha kwamba kipande kitashuka thamani. Kwa hiyo una kipande kimoja, kabla ulikinunua kwa shilingi 100,000, baada ya mwaka ukatoa yale makato ya yule anaye manage, labda sasa hivi kipande kinaweza kikaa 80,000. Kwa hiyo ni kwa lugha rahisi, hii ndio mifuko ya uwekezaji na hiyo ndio maana ya vipande. Na kwenye hii mifuko ya uwekezaji huwa kuna mifuko aina mingi. Kuna mingine ambayo nasema basi kwa sababu tulipoanzisha huu mfuko tulikusanya labda shilingi fulani. Kwa kama kwenye mfano huu walikusanya 1,000,000. Wanaweza kusema kuanzia hapo hatutaongeza tena hela nyingine. Kwa hiyo yule ana manage hizi 1,000,000. Kama akiwekeza zikishuka bei, kwa atakuwa na manage mfuko ambao thamani yake labda umeshuka sasa hivi ni 800,000. Au unaweza ukapanda labda ukawa 2,000,000, kwa hiyo ana manage mfuko ambao thamani yake ni 2,000,000. Mfano wa kampuni kama hizi nadhani TCCIA nadhani wana manage hela, walishakusanya hela, walienda pia kwenye soko la hisa, kwa hiyo kile kiasi wameshakikusanya na ndio hicho yule anaye manage ana manage zile hela. Kwa hiyo sasa wewe kama ni mwekezaji kwenye huu mfuko, kama unataka kupata kuuza, inamaanisha kwa mfano TCCIA iko kwenye soko la hisa, itabidi utaenda kwa dalali, atatafuta mtu ambaye anataka kununua.
Kwa ili uweze ukatoka kwenye huu mfuko lazima apatikane mtu mwingine ambao atakuwa na ingia. Tofauti ni kwamba kuna mifuko mingine ambayo vipande vinatolewa na yule anao manage ule mfuko. Kwa kama ukitaka kununua kipande unaenda tu kwa yule anao manage ule mfuko, yule manager anakuuzia na kuambia kwamba tukifanya kwamba jumla ya mfuko na vipande tulivyovitoa labda kila kipande ni 100,000 sasa hivi. Kwa hiyo kama unataka kuwekeza unampa hela yule manager anawekeza. Anakupa vipande. Na ukitaka kutoka hivyo hivyo unaenda kwa yule manager utamuuzia yule manager. Kwa hiyo sio mpaka apatikane mwekezaji mwingine. Kwa hivyo hii mifuko inaitwa open ended. Kwa mfano UTT ni wana mifuko ya wawekezaji ambao ni aina hiyo. Ukitaka kununua vipande unaenda kwa au unaenda kwa dalali wa soko la hisa, unaenda kwa dalali wa soko la hisa au zaidi unaenda kwa yule manager anakuuzia au anakununulia. Kwenye hii mifuko ya wawekezaji kikubwa tuelewe kwamba hii mifuko huwa inaendeshwa na wataalamu. Wataalamu wanaoelewa mambo ya wawekezaji ndio huwa zaidi wana manage hii mifuko. Na kwenye hii mifuko huwa inakuwa na malengo tofauti tofauti. Kwa mfano hata leo ukienda UTT watakwambia na mifuko aina nyingi nyingi. Na kila mfuko itategemea na wewe kama mwekezaji una malengo gani. Kwa mfano unaweza kuamua kwamba unaweza ukasema wewe ni mwekezaji wa muda mrefu. Kwa kikawaida hisa ni kwa wale wawekezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo kama wanaweza wakaamua watengeneze mfuko ambao ni kwa wale wawekezaji wa muda mrefu. Na kama wakishatengeneza zaidi ndio wataweka kwenye aina za wawekezaji ambao ni zimekaa zaidi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama mwekezaji huwa unajua kabisa mimi ni mwekezaji wa muda mrefu, utaenda kwenye ule mfuko ambao ni wa muda mrefu. Lakini pia hii mifuko huwa inakuwa labda na wale wawekezaji wa muda mfupi. Na sababu hiyo pia watakuwa wameweka hata kwenye ile uwekezaji wako watakuwa wameweka uwekezaji ambao ni wa muda mfupi. Hata mtu akitaka hela zake ni rahisi zaidi kuuza. Kwa hiyo wewe kama na ukienda kuwekeza kwenye mifuko ya muda mfupi utegemeza ile utakuta vitu ambavyo vya muda mfupi, labda kwenye fixed deposit hizi za mabenki kwa unakuta labda ni za mwaka mmoja au miezi sita. Sababu aina hii ya uwekezaji ni zaidi ya wale wa muda mfupi. Kwa hiyo lazima ule uwekezaji huo umeendana na aina ya wawekezaji ambao nataka wawekeze kwenye hii mifuko. Kingine kwenye hii mifuko ambayo inabidi tuelewe ni kwamba huwa kuna makato, yani kuna charges ambazo huyo anaye manage anakata. Mara nyingi sana kikawaida huwa inakuwa kuanzia 1.5% mpaka zaidi na kwa 2%. Sio kama kuna mpaka 2.5%, lakini lazima yeye anavyoziangalia huu uwekezaji wa watu kuna gharama yake pia ambapo waga anakata mara nyingi na kwa mwaka ili yeye pia aweze kujiendesha na ajiendeshe na pia awe na wataalamu labda ajiri watu. Kwa hiyo huwa kawaida sana kuna kuwaga na makato ambayo mara nyingi zaidi anakuwa kwa mwaka. Kuna maswali ambayo nimeulizwa, kuna mtu aliniuliza alikuwa ananiomba kwamba niongelee kuhusu vipande na kama ameuliza maswali. Nitajaribu kujibu ya maswali kadri ya uwezo wangu, lakini pia kama unataka kuwekeza uende kabisa kwenye huo mifuko uulize na wao watakujibu kwa kitaalamu zaidi kwa sababu wao ndio wanao manage hizi hela. Sasa kuna mtu aliniuliza kuhusu hivi vipande na hii mifuko ya wawekezaji, ndio akana niuliza where to buy and how long to realize the profit. Kwa hapa Tanzania ninajua mfuko ya wawekezaji ni UTT. Kwa kama unataka kuwekeza uende kwenye ofisi zao waulize maswali yote na watakupa majibu ambayo ni sahihi zaidi kwa sababu wao ndo wanao angalia ya mifuko yao, na wao na mifuko mitano na kila mfuko inategemea na wewe kama mwekezaji una lengo gani. Kwenye ile swali ya usubirie muda gani ili upate faida, mifuko hii kwa kawaida inategemea na malengo mfuko. Kama ni mwekezaji wa muda mrefu utasema kabisa kama mimi ni mwekezaji wa muda mrefu, kwa kawaida huwa wanauliza maswali ili waweze kujua kwamba wewe ni mwekezaji wa aina gani. Kwa hiyo kama ni mwekezaji wa muda mrefu, mara nyingi zaidi utakuwa unawekeza kwenye mfuko ambao unakuwa unawekeza kwenye soko la hisa, sababu hisa kwa kawaida ni za muda mrefu. Ukiwekeza kwenye hisa
hauna garantii kwamba leo nimewekeza baada ya mwezi mmoja ile hisa itakuonekana. Lakini kama umewekeza kwenye kampuni nzuri, baada ya miaka mitano kumi hii kampuni hisa yake itapanda na wewe utapata faida. Kwa hiyo kwenye hili swala la faida hasa utakayopata itategemea na huo mfuko uliowekeza. Kama wa muda mfupi, lazima uwe umewekeza, umenua vipande za mfuko ambao ni vya muda mfupi, kwa sababu utaki kuwekeza kwenye mfuko ambao zaidi una hisa. Umewekeza leo, baada ya mwezi unataka kuuza, usitegemee utapata faida. Lakini kama umewekeza ba mfuko hapo, umewekeza ba kwenye hizi labda fixed deposit za mabenki, unaweza ukawekeza leo au mifuko labda ukoasi, sababu imelenga zaidi au wawekezaji wa muda mfupi, unaweza ukawekeza leo, baada ya mwezi ukaenda ukauza na utakuwa umepata angalau faida. Swali la pili ambao limeulizwa ni kwamba average cash to invest to realize profit. Hapa anamaanisha kwamba kiasi gani ambacho niwekeze ili niweze nikapata faida. Unapowekeza kwenye mfuko, wewe ukishanunua kipande una haki zote sawa na yule aliyenunua kipande. Kila mtu anakuwa na haki sawa. Kwa hiyo faida inategemea na idadi ya vipande ulivyonunua. Kwa hiyo kama labda kipande kikiongezeka kwa shilingi 5, labda tuseme nyie wote wawili mlinunua kipande labda kilikuwa shilingi 100, yeye amenunua baadhi za milioni 100, wewe umenunua milioni 1. Kipande kinavyoongezeka kwa shilingi 5, vya koko vimeongezeka kwa shilingi 5, na hata yule aliyenunua vya milioni 100 vile vimeongezeka kwa shilingi 5. Inategemea tu nani ana vipande vingi. Kwa hiyo huyo ana vipande labda tuseme ana vipande 1000. Kwa hiyo vipande vyake 1000 vimeongezeka kwa shilingi 5, atakuwa amepata 5000. Wewe una vipande labda 100 vimeongezeka kwa shilingi 5, umepata 500. Kwa hiyo ile faida haina kwamba huyo alikuwa na la nyingi kwa amepata faida zaidi au nini. Kila mtu yani inakuwa prorata. Ndio ukiwa na la nyingi utapata faida zaidi, lakini sio kwamba tunakuwa umependelea. Nategemea tu kwamba ulinunua vipande vingapi kwa shilingi ngapi, na vipande vinavyopanda bei vinakuwa yani sawa, hamna naye kuwa anapata faida zaidi kwa sababu yani inakuwa ni prorata. Kwa hiyo kama vimeongezeka kwa 200%, kila mtu kwa sababu ana vipande nayo anakuwa anapata hiyo faida. Kwa hiyo kwa hiyo misali kwamba niwekeze shilingi ngapi ili nipate faida, wewe hela yote ulionayo ili uwekeze. Ukisema labda kwamba ninasubiria ili nipate hela nyingi, kipindi hicho unachosubiria heri tu umewekeza. Sio kwamba kipindi hicho unachokuwa umesubiria heri wewe umewekeza. Sio kwamba unasema ninasubiria, unaweza ukasubiria miaka mitano ili hii hela uliopo unasubiria upate ndio uipate. Lakini kipindi hicho chote hata ukiwa hauna hela, una hela ndogo, unaweza tu ukasema naanza tu kuwekeza, nikipata hizo hela nyingi na mimi nawekeza. Na swali la tatu aliloniuliza, what companies are mostly listed and are included in the securities of unit trust? Kwa hana anauliza kwamba makampuni gani ambayo yako kwenye soko, hapa natumai naongea soko la hisa, makampuni gani ambayo yako kwenye soko la hisa ambayo lazima yawepo kwenye hii mifuko ya wawekezaji. Sasa hapo kila mfuko una sera zake. Kama mfuko utakuwa unawekeza kwenye soko la hisa, wao watawekeza kwenye soko la hisa. Kuhusiana na kampuni gani ambayo iko kwenye soko la hisa ambayo itakuwa kwenye mfuko, inategemea tu na uamuzi wa wale wanao manage hizi hela. Au ma manager wanakuwa na utaalamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba watakuwa wamefanya tafiti, wakajua kwamba hii ni kampuni nzuri, na hii tumeshasoma labda tumeshasoma vitabu vyake, tumeenda kwa tumeongea nao. Kwa hiyo tunajua kwamba tukiwekeza kwenye hii kampuni na tukiwekeza sasa hivi itakuja itatupa faida zaidi. Kwa hiyo hamna cha kusema kwamba makampuni haya tu ndio yatakuwepo, hapana. Of course kwenye soko laweza kuna makampuni ambayo yanajulikana kwamba yanatoa gawio. Kwa hiyo tutategemea kwamba kwa sababu haya makampuni yanajulikana ni mazuri na tegemeo la hiyo, na hawa mameneja pia watakuwa wameshaona hichi na wamenunua. Lakini hamna kwamba lazima kampuni hii na hii iwe kwenye hii mifuko, hapana. Hata huko duniani unakuta mameneja wamewekeza kwenye makampuni ambayo kwenye soko la hisa, lakini labda walikuwa hajafanya tafiti zao vizuri au kitu kikatokea, wakawekeza kwenye kampuni ambayo ikaja baadaye inapata hasara. Kwao hii hamna makampuni ambayo lazima yawepo kwenye hii mifuko.
Haya ndote kwa leo, jomisha ya kuwekeza kwenye mifuko ya wekezaji, na kama uliwekeza ulionani. Kama una maswali yote unaweza kuniuliza, mimi nitakujibu tu kuhusiana na nilichojifunza shuleni. Hapa ninachoongea ni kwamba ni kile ambacho nilichosoma, nilichojifunza shuleni, lakini kwa majibu ambayo yako sahihi zaidi, tafadhali mtafute advisor wako anayekushauri kuhusu uwekezaji, anaweza akakupa majibu ambayo atakuwa ni sahihi zaidi, au wafuate kabisa hii mifuko, uwaulize kama una maswali yote unaweza ukawauliza, na watakupa majibu ambayo yako sahihi zaidi. Kama umependa video, tafadhali like. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo na kwaherini.